hamjamboni karibu kwenye kipindi chingine cha wiki posija na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kupata leseni ya duka ya maziwa nchini kenya ukipenda katika lugha ya kimombo how to obtain a milk bar license. hapa chini tuko na kiunganishi yani link ili taweza kukuelekeza kwenye tovuti yetu ya wiki posija mali tumeweza kupa maelezo zaidi ya jinsi unaweza pata hii leseni ya, ku, ya duka ya maziwa nchini kenya ukipenda kwa lugha ya kimombo how to obtain a milk bar license hapa kwenye pande ya kulia kwa hiyo kurasi yetu tumekupa jinsi ya wewe unawezachagua ile lugha itakuwa rahisi kwako kuelewa na kwa kubonyeza hii ishara inayoonesha chini utapata orodha ya lugha eh, kadhaa na unawezachagua ile lugha rahisi kwako kuelewa kwa mfano tukichagua lugha ya kiswahili maelezo yote katika hii kurasa ya Wikipedia ataweza kutafsiriwa na itachapishwa katika lugha ya kiswahili na utaweza kusoma kwa urahisi zaidi ya hiyo pia tumeweza kupa viunganishi vya nje yani external links na kupitia hizi viunganishi tembelea tovuti mbalimbali mbali. na kwa hizi tovuti pia utapata maelezo zaidi ya jinsi unaweza wasilisha ombi lako uweze kupata leseni ya kuuza uh, maziwa nchini kenya uh, zaidi ya hiyo pia tumeweza kupa uh, kiunganishi cha uh, jukwa la mtandao yani online platform ya kenya Dairy Board. na kupitia jukwaa la mtandao hapa nd utaweza kufanya ombi uh, lako na vile tunaendelea na kipindi chetu cha leo tutaweza kuangalia jinsi ya, kuwa, ya kuwasilisha ombi kupitia hii jukwaa la mtandao na a, vile utaweza kupata rsiti na pia leseni na jinsi ya kufanya malipo na hii yote tutapitia vile tunaendelea na kipindi chetu lakini kabla htujaendelea ningiwapenda muende e, kwa e, youtube channel yetu na ufinye like button kwenye hii video kwanza finya button na pia finya notification ndio kila wakati tunapochapisha video mpya kwenye hii kurasa yetu ya youtube ya wiki posija unaweza pata taarifa kwanza wakwanza naweze wa kwanza wale wa kwanza kuona video kwa hivyo wacha turidi kwenye kipindi chetu cha leo na horodha zile vitu tutaweza kupitia leo ni kama vile haja ya leseni uhalali wa kufanya ombi nyaraka zile zinahitajika wakati unapofanya ombi hatua za kufuata wakati unapofanya ombi lako malipo kipindi cha uhalali wakati wa usindikaji maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano na maelezo mengine yale yatatupa maarifa zaidi ya jinsi tunazowasilisha ombi hili la kupata leseni ya duka ya maziwa nchini kenya kwa hivyo karibuni kwenye kipindi chetu cha leo na kinaletwa kwako na kutoa uh, leseni kwa majengo ya uuzaji wa maziwa ni shughuli muhimu katika udhibiti wa sekta wa maziwa hii husaidia ukaguzi wa mara kwa mara wa majengo haya ili kuhakikisha ufuataji wa masharti ya mazoea bora ya usalama na afya uh, wanapoandaa maziwa na pia ni kinyume cha sheria kuweza kuuza maziwa bila leseni uh, halali ya kuweza kukuidhinisha uweze kuuza maziwa nchini kenya walali wa kufanya ombi kwanza leseni hii ya kuuza maziwa au kuwa na duka ya maziwa utoleo kwa wauzaji wa maziwa rejareja wanaouza kiasi kidogo cha maziwa kutoka lita hamsini hadi lita elfu moja kwa siku ya pili majengo ya uuzaji ya maziwa yanapaswa kuzingatia mahitaji ya usafi na uendeshaji yani operations. kwanza jengo la kuuza inapaswa kuwa na iko kwa eneo nzuri imetengenezwa vizuri hewa na mwangaza inaingia kwa urahisi na iliyolindwa kutokana na u, uchafuzi na pili vifaa vya kazi eh, vyombo vya kazi na mabomba yaani za kazi uh, zinazoguzana na maziwa na bidhaa za maziwa zinapaswa kuwa uh, rahisi kusafisha na ziwe sugu kupata kutu wafanyikazi pia wanapaswa kuwa wasafi wanaovaa nguo za mavazi za kazi na wanapaswa kuwa na miliki cheti cha afya njema na e, uhifadhi wa kumbukumbu e, rekodi za kazi zinapaswa kuwa zinahifadhiwa vizuri udhibiti e, yani wa taka yni takataka zinapaswa kuwa zinatupwa kwa njia bora zile zinafuata kanuni za uh, afya bora na usimamizi wa jengo jengo lenyewe linafaa kuwa linasimamiwa na msimamizi na mwenye utaalamu wa usimamizi na uh, vi, vi, vimelea yani parasites. Uh, jengo lapaswa kulindwa uh, dhidhi ya uvamizi wa nzi panya ndege na vimelea kuendelea nyaraka zile zinahitajika wakati wa kufanya ombi unahitaji cheti cha afya bora kwa wafanyikazi cheti cha kulipa ushuru yani pin nakala ya kadi ya kitambulisho au paspoti cheti cha usajili wa biashara na uthibitisho wa hatua za kufuata wakati unapofanya ombi unapo, e, lako hatua ya kwanza ni ya kufa, e, ya kwanza ni kutafuta jengo inayofaa na wafanyakazi waliohitimu ku, kuanzisha kazi ya biashara ya kuuza maziwa hakikisha majengo ya maziwa ya ya kubaliana na mahitaji ya usafi na uendeshaji hizi tayari tushazitaja hapa awali hizi ndio hizo mahitaji zinayotakikana jengo lazima liwe kwa eneo nzuri imetengenezwa vizuri na mahitaji mengine tushazitaja hapo cha tuweze kusonga mbele kwa hivyo hakikisha majengo ya maziwa yakubaliana na mahitaji ya usafi na uendeshaji ukishakupata jengo nzuri palionaweza weka duka lako wasiliana na ofisi ya bodi ya maziwa ya kenya yaani kenya dairy board iliyo karibu nawe ili uh, kupata taarifa ya ukaguzi ya jengo lenyewe uh, orodha ya matau ya ofisi ya kenya dairy board aweza kuchapishwa kupitia kiungo hiki hapa so kama uh, kupitia kiungo hii unawezapata uh, tau ile iko karibu nawe na unaweza tembelea hiyo ofisi ili uh, uh, uweze kupata ili uweze pata kuomba waweze kuja kukagua jengo lako na hii itafuatwa na ukaguzi wa jengo na bodi ya maziwa ya kenya yaani kenya ili aweze kuamua ikiwa jengo yako ya maziwa yamekubaliana na mahitaji ya usafi na uendeshaji ikiwa kila kitu kiko sawa unaweza sasa kuendelea kwenye hatua ya pili inayofuata na hii hatua ni kufanya ombi yako kupitia njia ya mtandao e, ambapo e, maeneo pengine e, bodi imekuja na ikapata kuna maeneo hayako sawa e, maeneo haya unaweza enda ukaboresha alafu pia baada ya kuboresha unaweza fuata tena bodi wakuja fanya ukaguzi na wakikagua wapate kila kitu kiko e, enda kwa hi ya pili naundigiukishapita hiyo hatua ya, ya kufanyiwa ukaguzi tembelea jukwaa la mtandao la leseni ya bodi ya maziwa ya kenya hiyo e, ndio anwani yao hapa ili iweze kufanya maombi yako ya leseni ya kuuza maziwa na kulipa ada ya maombi ikiwa hujasajiliwa jaza habari zinazohitajika na hizi zinajumuisha ma, maelezo ya biashara na a, maelezo ya muombaji baada ya usajili ingia kwenye akaunti yako ya mtandao na ufanye malipo ya maombi ya ukaguzi ya majengo ya kuuza maziwa kwa hivyo ukisunaweza ingia, ingia kwa mtandao na ulipe e, e, inaitwa inspection fee e, na baada ya kulipa hii hii itafuatwa na ukaguzi wa majengo na e, ikiwa utafanikiwa utatakiwa sasa kulipa ada ya leseni zinazohitajika na hii unaweza kufanya kwa kuingia kwenye akaunti yako ya mtandao ya bodi ya leseni ya maziwa ya kenya kupitia hiyo ime, kwenye siku kumi na nne kukamilika na unaweza kuapisha kutoka dashboard yako kwenye akaunti yako ya jukwaa la mtandaohikona kipindi ya wa mwaka moja na unaweza anza shughuli mara tu unapoimiliki unapaswa kulipa pia kodi za kila mwezi na ushuru kama inavyotakikana unafaa ujue kwamba masharti mengine ya leseni inapaswa kuzingatiwa na ukikosa kufata masharti ya leseni haya uh, e, yanaweza ya kusababishwa kusimamishwa kwa leseni yako kwa hivo uh, wacha tuweze kuangalia jinsi ya kuifanya hiyo kupitia mtandao uh, kuliko kuisoma itaweza uh, Kueza, itakuwa rahisi zaidi kwa unaweza uh, ukiweaaeatembee jukwaa la mtandao kwa kubonyeza hii kiunganishi apa, itaweza kwenye hii ukurasa. Kama hujawahi jiandikisha njoo pa hapa kwenye, kwenye h urasapafpandika uh, jina la kampuni uh, mlianzisha kampuni siku gani nambari la certificate ya kampuni yenyu uh, naweza ujaza hizi uh, Uh, zile vitu zinahitajika hapa eneo ya, ya kazi pale mnafanya kazi nambari ya la simu na ukisha umaliza mambo ya kampuni unaweza kuja sasa uandike mambo eh, mataarifa kuhusu eh, kama wwe mwumbaji nauandike eh, afu andika neneo lako la siri na uandike eh, neno yako ya utumizi na uandike neneo yako ya siri na uweze finya save ukibonyeza hapo save. kuna uh, kiunganishi ile itatumwa kwenye anwani yako ya barua pepe kwa hivyo enda kwa barua pepe yako uh, anwani yako ya barua pepe naweze abonyeze hiyo kiunganishi yani confirmation link na ukibonyeza itaweza kukurudisha kwenye hii ukurasa tena ukifika kwenye ukurasa uh, ukitumia ile uh, username na ile uliweza kuandika ubonyeze login

na jaza bonyeza chagua county pale unafanya unaamua una, una kufanya biashara yako alafu bonyeza save kibonyeza save, itaweza kufikisha kwenye hiyo kurasa ikufikisha kwa hio kurasa unaweza somo unaweza kuangalia kila kitu kiko sawa na kama kila kitu kiko sawa bonyeza hii itakuleta kwenye hio kurasa Uh, ukifika hapa sasa hapa ni kuweza kuandika uh, maneno kuhusu kampuni yako njo ubonyezi hapa new distribution point chagua ni eh, ni, ni bidhaa gani unauza tuseme unauza uh, yogurt. alafu unauza reja, reja. unaandika retail pengine unauza lita mia moja kwa siku ndika mia moja alafu unauza eneo ya nairobi bonyeza nairobi unauza liters, hapa weka unauzaapa save kibonyeza save, itakupeleka itaku kwa sehemu ya pili bonyeza funye, next pia itakuonesha tena sehemu ya pili bonyeza next tena aya na itakufikisha sasa hii sehemu ya tatu sehemu ya tatu unafaa sasa huwezi kuwa uko na cheti cha eh, ya kudhibitisha kuwa unafanya koko pia umepiga nakala ya E, kitambulisho yako nakala ya cheti cha afya njema na nakala ya e, pin certificate hapa unafaa e, kuweza kuzi tu kama umesha e, umesha scan unaweza zi mara moja na ukishafinya ukishazi unafaa ufinye next tu sa chagua zote zile unafaa u -upload, na ufinye upload. itakufikisha kwenye sehemu unafaa ufinye sasa uh, kufinya onfmaonkuonyesha uh, kila kitu umewezakua knaukishamalizaku njoo hapa sasa kwa application kuweza kuangalia hiyo application yako api. Ukiona kama hii sisi ndohii hapa tumetoka kuandika sasa hivi milk bar license e, eh, kuonesha kuwa tumeshapiga tushafanya application yetu tushafanya ombi letu lakini bado hatujafanya malipo kwa hivyo unafaa ukuje hapa kwa malipo ufinye ufinye malipo naona bado hatujafanya malipo na ada ya malipo eh, huwa ni 2500 kwa hivyo unafaa ufanye uh, malipo 2500 uh, eh, na kuna eh, barua pepe itatumwa kwenye anwani yako ya ya baru, barua pepe itatumwa kwenye anwani yako ya barua pepe na kupitia hapo utaweza kupata eh, ma, ma, eh, instructions vile unafaa ulipe kwa hivyo lipa hiyo elfu mbili mia tano na utapata tena taarifa inayoonesha kuwa inaonyesha wewe unafaa uweze kuja waweze uh, kuja kukufanyia inspections na baada ya kufanyia inspections kama kuna shida yoyote wataweza kukujulisha kupitia hapa non compliance kama kuna shida uh, utapewa tena utaweza kurudi tena hapa kwa applications na urudi tena hapa kwa payment na ufanye malipo sasa ya les yenyewe uh, mara ya kwanza unafaa ulipe 600 alafu mara ya pili ndio 2500 kwa hivyo uh, wacha tuweze kuendelea na kipindi <laughs> kwa hivyo ada ya kwanza umaona ni elfu mbili mia tano hii ni ile ya leseni lakini malipo ya uombaji ni shilingi mia ili uweze kuja kukufanyia ukaguzi na baada ya ukaguzi ndo unafaa ulipe elfu mbili mia tano kipindi cha uhalali ni mwaka moja na hata hivyo ukiwa, aa, uta, uta ukwikaji, ukiwa na ukiukaji wa masharti e, leseni pia inaweza kusimamishwa na wakati wasindikaji ni siku kumi na nne baada ya kuwasilisha ombi lako na maofisi ya kenya dairy Board yanapatikana pale bishop Road nairobi kenya nawezaatembelea kupitia tovuti yao ya wwkke maelezo mengine ni kuwa ukaguzi wa mara kwa mara hufanyika kwa kuhakikisha kwamba masharti za leseni, za leseni zinafuatwa na kukosa kufuata masharti ya leseni inaweza kusababisha kusimamishwa kwa leseni kwa hivyo asanteni kuweza kutizama kipindi chetu cha leo na kabla hatujamaliza uh, ningependa muweze ku uh, kama tujamaliza ningependa mwweza kufinya like button, mwweza kufinya subscribe na muweza kufinya ndo uweze pata taarifa kila wakati tunapochapisha video mpya kwa hivyo namwambia kila laheri na asanteni kuweza kutazama video yetu ya leo kuwa na siku njema